Amu TV, the stories behind the scenes. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد، لقد خلقنا الإنسان في كبد، أيحسب أن لن يقدر عليه أحد، يقول أهلكت مالا لبدا، أيحسب أن لم يره أحد، ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين، فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة، فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة، يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة، ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة، أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة، عليهم نار مؤصدة. إن شاء الله تعالى kwenye darasa letu la tafsir tutakuwa na sura Al-Balad. Sura Al-Balad katika sura za mwanzo aliteremshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa Makka. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza sura hii kwa kiapo, kama tumenena mara nyingi kwa Mwenyezi Mungu kuapa kwa ziumbe zake zile ambazo aona zina umuhimu na zina athari kwa watu. Hapa kwa vitu zingi, ameapa kwa jua, kwa usiku, kwa mchana, kwa alfajiri, mambo mbalimbali. Hapa ameapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mui wa Maka na mtu aliyoko Maka. La uqsimu bihadha albalad, naapa mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bihadha albalad, kwa mui huu, yani akikusudia mui huu, mui wa Maka ambao ni mui Nabii Allah Ibrahim alayhi salam alimuomba Mwenyezi Mungu, Rabbi ja'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min ath-thamarat. Mwisho wa aya. Nabii Ibrahim alayhi salam baada ya kuasisi al-Kaaba katika mji wa Maka alimuomba Mwenyezi Mungu, Rabbi, naomba ujalie mui huu kuwa Maka amina, ni mui wenye amani na usalama. Warzuq ahlahu min ath-thamarat, na waruzuku wale watakao kuishi hapa matunda ni zakula. Nabii Ibrahim alayhi salam kana kwamba alihisi Maka ni mahala jangwa, kupatikana matunda na namna hiyo si jambo la kawaida. Kwa hiyo kumuomba Mwenyezi Mungu awatolezee ndia waweze kuwa watapata tunde ambazo pale kwao hata wakitaka kuziweka kuzishughulikia miango ambalo kwa hali yake kijiografia na ukame wake uliopo hawataweza. Tukawaombea mambo mawili. Kwanza alitanguliza Rabbi ja'al hadha baladan amina, Mola ujalie moyo huu ni moyo ambao utakuwa na amani. Na Mwenyezi Mungu aliitikia dua yake Nabii Ibrahim alayhi salam,
ukawa ni mui ambao wenye amani na una miko yake, mtu akaambiwa hata ukampata alokuja babako kwenye ndani ya haram ya Maka, wewe usimfanye jambo, mgoje mote atoke nje. Pale ndani ni kama mahala pa dhamana, ni eneo la amani na usalama kwa kila kilioko, kuanzia wanadamu mpaka hayawani mpaka mimea. Hata mmea wa Maka haufai mtu kuukata, ila ukiwa umekauka kwenda kuutumia kwa mambo mengine ya ruhusa. Lakini kwenda kuukata mmea muiti hairuhusiwi. Hayawani ambao utampata ndani ya Maka, yani ina hayawani kusudia hayawani wa mwituni, sio kondoo na ng'ombe na ngamia, wale nyama hoa hawamo katika hili. Hayawani wa mwituni akiwa wamepatikana katika eneo la Maka pia hafai kuuawa, na wakati wote, tena si wakati wa hija tu, wakati wote. Kwa hiyo ni mui wa aina yake, si mui kama mia kawaida. Kwa hiyo la wastahiki Mwenyezi Mungu au wapie mui kama wao. La uqsimu bihadha albalad, na hapa wa utukufu wa mui huu, wa anta hillun bihadha albalad. Kiapo cha pili akaapa kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa anta, na wewe Muhammad, hillun bihadha albalad, upo kwenye huu mui, ni wenyewe ni mtukufu, na kuweko kwako katika mui huu umezidisha utukufu wake huu mui. Na tafsiri nyingine hii ni wa anta hillun bihadha albalad, yani wewe mambo ambayo watu wengine hawafai kuyafanya kwenye mui huu, wewe utaruhusiwa uyafanye. Na hili ilikuwa tu ni kwa muda tu mchache. Wakati wa Fathi Makkah Mtume sama alikuwa ruhusa na Mwenyezi Mungu awalipize wale watu ambao walikuwa ni maadui wakubwa wa Uislamu, atoa amri wengine wauawe, walikuwa yani hawana namna, na wengi wakawasamehe alayhi salatu wassalam. Ilikuwa ni wakati hono tu ambao Mtume sallam aliruhusiwa kuingia, na wakati wa Fathi Makkah kuingia Makkah na jeshi la zita ambalo kwamba ni hapo ilikuwa aliruhusiwa wakati mwingine. Wa anta, na wewe Muhammad, hillun bihadha albalad, ni mkaazi, upo katika huu mui. Wa walidin wa ma walad, kisa cha tatu, kiapo cha tatu Mwenyezi Mungu kaapa wa walidin wa ma walad, na kwa mzazi na hapa na alichokizaa. Ni kama kutanabahisha watu wazingatie ili jambo la mtu kuzawa. Watu huona si chochote, lakini angalia, chukua mfano wa haba ya nafaka huru ama kitu chochote, ukiae katika ardhi, kitie kwenye ardhi, kisha uangalie namna kinapotepuza pale dharuri patazo, mpaka pale ndani kikomae, kisa pasue ardhi, kitoke, kisukike, zingine zife, zingine yani kutia mashaki mbalimbali. Kwa mwanadamu naye namna hiyo hiyo, lakini kwa kuwa tumezoea kuna watu pata mimba wakazaa, hatulitia akilini jambo hili kwamba kuna kazi gani mkubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa walidin wa ma walad, kuna tafsiri tatu hapa. Wengine utafsiri walidin na kusudia Nabii Allah Adam alayhi salam, wa ma walad, na wale wote waliotokana na yeye. Wengine na la, hapa alikusudiwa Nabii Ibrahim na mwanawe Ismail, kwa kuwa ndio waasisi waliojenga ile Al-Kaaba. Na wengine wanakusudiwa kwa jumla mzazi yoyote na alichokizaa, na yote yawezekana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufafanua amekusudia nini, tunanena tu wallahu a'lamu bi muradihi bidhalika, yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala aelewa zaidi makusudio yake wa walidi wa mawalad yalikuwa ni yapi. Sasa jawabu la kiapo ambalo Mwenyezi Mungu ameapa kwa siku tatu hizi, bihadha albalad wa anta hillu bihadha albalad wa walidi wa mawalad, kitu ambacho Mungu ataka kutuhakikishia ni hiki kifuatao: laqad khalaqna al-insana fi kabad, wa hakika, yani hakika ni jambo ambalo kwamba halina shaka yoyote. Kwa hakika kabisa, khalaqna al-insana fi kabad, mwanadamu tumemuumba toka mwanzo wake mpaka kukoma kwa maisha yake hapo ulimwenguni, fi kabad, katika shida.
Shida si aina moja, shida utofautiana. Jambo ambalo kwamba wewe aliona ni shida kwa mwandani wako si chochote, aliona ndio yeye kwake ni shida, wewe hata huwazi kwamba hilo kwako itakuwa ni shida. Lakini watu wote kwa jumla, wema waovu, wapo katika shida. Na tofauti ni kwamba hawa wasumbukao katika maovu wameanza kwa shida za ulimwenguni, watakuwa katika shida za akhira. Ulimwenguni wamekuwa na shida za kawaida za wanadamu wote, wamesumbuka kwa maovu, zishindo zao, mbio zao, juhudi zao zote wamekwenda katika mambo ambayo ya kilimwengu yasiokuwa na athari yoyote ya maisha ya akhira. Hawa wamesumbuka, na wengine nao wamesumbuka kadhalika, lakini tofauti ya sumbuko lao. Hawa wengine wamesumbuka ulimwenguni, lakini mbeo huko watakwenda kustarehe. Hawa wengine wamesumbuka ulimwenguni na akhira watasumbuka sumbuko kubwa zaidi, na hao ndio wataka kuhasirika khasira dunia wal akhira. Amekhasirika ulimwenguni, amehangaika, amepata dharubu, amepata taabu, na akhira nako pia atakwenda kushukia katika dharubu isiyokuwa na mfano wake. Laqad khalaqna al-insana fi kabad, tumemuumba mwanadamu kana kwamba uko ndani ya shida na matatizo na taabu. Toka huko matumboni kwa mamake, toka matumboni yeye kwenye hali ya shida, mpaka pale atakapokushopoka matumboni, tashopoka si kwa raha, kwa taabu na dharubu, na kuishi kwake tena, atakapokuinukia, atakapokuanza kuishiwa kiguu, kuna dharubu mara za kuokoka, mara kuanguka, atakapokuanza kuwa na akili. Yani siku zote kila marhala ya umri wake una sampuli ya shida na tabu zinazomkabili. Hata kama akiwa mwema, akiwa muovu, lakini una aina ya shida na matatizo ambayo yatamkabili. Wakati mmoja kuna mwanamke aliteta na mumewe, kaamua kwenda zake kwao, katoka nyumbani enda zake kwao. Asandiani katika kupita, na imetokea Jida, mwe wa Jida, akapita msikitini, akamsikia imamu husoma hii sura, laqad khalaqna al-insana fi kabad, wanadamu tumemuumba ndani ya shida. Unaona habari wewe, mimi kutoka huko ndio huko ndako nako ni yao, afadhali nirudi huko ndako, ni shida nimezizoea, lakini huko ndako nako pia sitoka katika raha, kutakuwa kuna shida, kwa kuwa ni shida aina yake tofauti pengine na zilizokuwa nazo. Mwanadamu takawe na fikra kama hiyo, kila kipambana na mambo ayue tu kwamba haya ndio kawaida, ndio na Mwenyezi Mungu maisha aliyoyaumba, na kila mmoja wetu una shida za sampuli yake. Kuna mtu shida yake enda kuzengea kile cha kutia kwa anwani cha yeo. Kuna mwingine enda mbio kushinda wewe uzengea cha yeo, ataka zile laki ziwe 200,000. Na mwingine namna hiyo, na kila mmoja una katika kwenda mbio, sute enda mbio, kila mmoja kwa sampuli yake. Wako enda mbio kwa kheri, na wako enda mbio kwa shari. Mwenyezi Mungu atuhifadhi tusiwe mbio zetu kwa mbio za utofu, tusumbuke duniani na akhira ndio tukasumbuke tena. Ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad, binadamu yeye adhania kwamba hakuna mwezao. Ni wale watu ambao wasiokuwa na imani Mwenyezi Mungu, wao huiona kwamba hakuna tuwezao. Sisi umeimakini kwamba jambo ndio watakalo wao watafanya, watatenda watakalo, watawasotaka basi. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, yakulu mwanadamu unena, ahlaktu malan lubada, wakati yakielekezwa mambo ya kheri, mambo mazuri, mambo ya kutoa, mambo ya kusaidia, kwambia tumetoa sana, tumetoa mno sisi. Yani ndio ametoa, lakini yeye hafahamu kwamba Mwenyezi Mungu amjua alitoa kwa mambo gani. Ayahsabu adhania kwanza an lan yaqdira alayhi ahad, hakuna yoyote amwezao atakakumweza. Yaqulu ahlaktu malan lubada, na uradi wake ni ono, akiendewa, akiambiwa, akihimizwa kutoa alicho nacho katika ya mema. Ahlaktu malan,
nimetumia mengi tumemaliza katika mali yetu, mambo haya maliziki, ukitinda hili uzuka hili, leo mchango huu kesho mchango ule, hakumaliziki. Mwenyezi Mungu amuuliza, ayahsabu allam yarahu ahad, mwanadamu huyu yeye adhamia hakuna alomuona, yani aliyoyafanya yale hayui kwamba kuna wao aliyafanya kwa nia gani na aliyafanya kwa mambo gani. Alitoa kweli, wengine hutoa toka wakafilisika, lakini imetoka katika kamari, watu za kamari toka mamilionia mpaka akawa sufuru bisufuru, yeye uzeme tu katika kamari. Imetoa kweli, imemunyunyua mapesa kila namna, lakini ameyatoa kwa njia ambazo si za sawa, ama ametoa sana, ametoka katika mambo ya ulanisi mwingine, mambo ya upotevu, mambo ya kuamirisha siofaa na kadhalika. Ayahsabu adhania, mwanadamu huyu allam yarahu ahad, hakuna yoyote alomuona, hata kama amefanya kwa siri kiasi gani, lakini uko mmoja alomuona na alamuyua. Alam naj'al lahu ainaini, bisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtanabahisha binadamu na kumkumbusha baadhi ya neema zake alizompa. Kimoja alichomtaia sema alam naj'al lahu ainaini, hatukumjalia binadamu tukampa macho mawili ya kuonea. Lao Mungu alitaka kutumba tongo, alitumba tongo tukawa tongo kama yongo walio tongo, na sisi walikuwa ni tongo, tuangaliishi, lakini muangalie namna aishio mtu asokuwa na macho. Yule asokuwa na macho, muangalie namna ya maisha yake alionayo. Hii ni neema ambayo Mungu amekupa kuwa na macho na huona. Si yangu watoto wengi watamani kuwa na macho kama yako. Alam naj'al lahu ainaini, kwani sisi tulipomuumba hatukumjalia tukampa macho mawili ambayo ni kiungo muhimu katika kumsaidia mwanadamu kufanya yale ayafanyayo na kwenda pale atakapokwenda. Walisana, sasa tukampa na ulimi wa shafataini, na miomo miwili, ambao hii neema yake ile ya kwanza ni ya kuonea, hii ya pili ni ya kunenea, yani kutoa yale alionayo ataka kuwaeleza wenzani wake, alionayo katika moyo wake ayatakao kwa wende, akafanyiwa njia sahali ya kueleza lile ambalo atakueleza, kuelezea wengine. Zote hizi ni neema. Lao tukizifikiria utaona ni neema kubwa sana. Ukimuwaza tu asokuwa na neema kama hizo, hali yake ya maisha alionayo, na wewe mwenye neema kama hizo, utaweza kutasawar ni kiasi gani una neema kubwa. Kisa si tu baada ya kumpa hizo hayo macho, ukampa ulimi na miomo, wa hadainahu najidain, hatukumuata tu yao katika kiza. Wa hadainahu an-najidaini, tukamuongoza njia mbili, tukamuonesha au tukampa uwezo wa kutambua la haki na kufafanua la batili. Kisha baada ya hapo tukumtia gambara, kumkokota, kumpeka kwenye haya, wala kumkokota kumpeka kwenye ile uamuzi. Pia kati wa mwenyewe amwe mwenyewe ataka ipi baina shamali wal yamin, ataka kuvuli ama ataka kushoto. Wa hadainahu najidaini, tukamuongoza njia mbili, tukampa uwezo wa kutambua zile tofauti zile njia mbili. Uwezo kwanza wa akili yake mwenyewe, yani kuna bwana mmoja katika wasomi wa nyuma aliandika kitabu cha mkuu Al-Hayy bin Yaqdhan. Al-Hayy bin Yaqdhan ni hadithi ya kubuni aloibuni kumhusu mwanadamu ambao kiinukia meinukia mwituni, hakuishi na wanadamu kabisa, meishi mwituni, hakuona watu wala nini. Mfano kwamba alizaliwa kitoto kapotelea mwituni. Sasa alipokuwa amekuwa mtu mzima, yeye mwenyewe hakupata wahi, hakumsikia alomsikia wahi yeye mwenyewe. Kwa tabia yake akaongoka kuamini kwamba Mungu huko na Mungu ni mmoja. Binadamu yeye mwenyewe kwa namna alioumbwa tu, hata hahitaji kuletewa mtume wala yoyote kumuongoza, kwa kule una akili. Akitumia akili yake kwa busara itamuongoza kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mbali na hayo si tu Mwenyezi Mungu kwa kuletea mitume, na mitume kawapa vitabu ambazo
hata wakiondoka zitasalia zituongoze katika maisha yetu, pamoja na kule kutupa akili ambayo ya kuweza kuitegemea, kufahamu na kuelewa lipi la haki na lipi la batil. Pamoja na hayo, wako wengi ambao huamua wenyewe kubakia katika upande wa kushoto na hawataki kwenda upande wa kuvuli. Sasa mwanadamu huyu alikuwa neema hizo mbalimbali tofauti, falaqtahama al-aqaba, kwani basi hajitahidi akaruka kile kilima, yani akakipanda kilima. Yani kilima hapa yakusudiwa yale mambo ambayo yamwasao mwanadamu ya kuwa mja mwema, yale ambayo kwamba ni kipingamizi kwake, kwamba hawa yake, afaraita man ittakhadha ilahahu hawa, na kutokuwa ngumu, hataki kutoa alichonacho kwa ajili ya mambo ya khair, mambo ya mema, mambo namna hiyo. Falaqtahama al-aqaba, kwani binadamu huyu hafikirii yeye kukiruka kile kilima ambacho akikiruka ndio kufaulu kwake. Akitokiruka atakuwa katika wenye kuhasirika, yani kilima cha nafsi yake pingao kuwa mja mwema. Au falaqtahama al-aqaba, mbona haruki kilima, haikazi akaipinda baada ya kuwa ndia ya kutambua usalama wake kwa upande gani, haikazi akenda ule upande wa sawa sawa. Wama adraka mal aqaba, amuliza Mtume, wama adraka mal aqaba, ni lipi lenye kukuyuza wewe kutambua iko kilima ni kipi? Ono mlima ambao Mwenyezi Mungu amezoutaya hapa, ambapo binadamu kutakikana aikaze, ajitahidi, akiruke. Mwenyezi Mungu ametumia lugha hii kuonyesha kwamba kama tutu wao kupanda mlima ni jambo la dharubu, hata kwa mwenye afya yake. Kupanda mlima ni jambo la dharubu, kushuka hakuna lolote. Ukitaka kupambana na ile matamaniwa na hawa ya mwanadamu na ushawishi wa viumbe wengine, si kazi rahisi. Ni kama mtu kutaka kupanda mlima, yote akazane, atie nia kawi, asiregerege mpaka aweze kusikilia mwisho kilima chabaki mlima kama ule. Wama adraka mal aqaba, lipi wenye kukuyuza wewe Muhammad iko kilima Mungu alokitaya hapa ama alokikusudia ni kipi? Kisa kumekuja jawabu, kilima ni hiki. Kwanza fakku raqaba, fakku raqaba ni kuifungua shingo. Hapa kusudiwa kufungua shingo, kumtoa mtu katika utumwa. Mungu ametaya hiyo kwa sababu watu watumwa walikifungua kitu kwa madakozi. Madakozi kuna yuwao kama madakozi ni madakozi ni pingu za miti. Watumwa walikuwa ufungwa makooni kwa madakozi. Mwenyezi Mungu hutumia kitu hiko wakakatua zile pingu wawe huru. Yani mtu amekuwa ni mtumwa asili yake. Hakuna binadamu ambaye amezaliwa ni mtumwa. Utumwa ni nidhamu imewekwa na watu. Ikiwa ni Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala hakuumba watumwa, hakuumba ambao wasio wote, ameumba wanadamu. Sasa ndio Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu wakati moja katika magavana wake alikuwa ni gavana wa Masri, mwanawe huyu gavana alifanya hatia, alishindana na mtu mwingine Masri Mtibti, yani katika mashindano ima ya farasi ama kitu kingine. Huyu kijana cha gavana akashindwa na ule Masri. Aliposhindwa yeye kwa sababu ya cheo cha babake, kampija ule alomshinda, kampija ule alopijwa ni mnyonge huko katika nchi imetawaliwa na Waislamu, na babake alompija ni gavana. Sawa, hana la kufanya, lakini kapata mtu kaambia pano, usikubali, nenda kwa Umar Amirul Mu'minin, takupa haki yako. Akaifunga, akatoka Masri mpaka Madina kwa kushtakia kesi yake kwa Sayyidina Umar. Sayyidina Umar katoa amri pale kapekwa mtu na farasi, usilale ndiani usiku mtana, nenda.
kama mkubwe, lakini alikuwa ni Muawiya ama ni mwingine katika masahaba wakubwa, wamkwe na mwanawe wae hapa. Akenda Sayyidna Umar akamwambia, mata ista'badtum nasa wa qad waladatum ummahatuhum ahrara, toka lini nyinyi mmewafanya watu watumwa ilhali mama zao wamewazaa wakiwa ni waungwana? Uislamu hukuweta utumwa kabisa, wala hausiki, bali Uislamu ni kinyume na mambo kama hayo. Sayyidna Umar akamwambia shika hivi simbo ama unu wake, mpige kwanza, mpige babake kabla kumpiga yule kijana. Kwanza mpige babake kisha umpige kijana. Akamwambia huyu hakunipiga. Akamwambia hapana, yeye amekupiga kwa ajili ya cheo cha babake. Babake alikuwa sigaba, anaanza kupiga, lakini kwa kwanza mpige babake kisha umpige na yeye huyo. Yani uadilifu Sayyidna Umar ulikuwa unapindukia katika uadilifu wake. Kwa hiyo hili swali la utumwa kwa hakika ni swali limebuniwa na watu wameliweka wakawafanya wengine watumwa, walioweza kuwafanya tena fikra moja ambayo imekita katika akili za wengi kwamba mtumwa ni ule ngozi nyeusi. Si namna hiyo kabisa. Mtumwa ni ashindwa nguvu, ikiwa ni mzungu, ni muhindi. Kuna watumwa au walikuweko wakati fulani kabila zote. Maka kuna Suhaibi Rumi, alikuwa ni Mrumi ni mzungu, alikuwa ni mtumwa. Kuna na mwingine nafikiri Bilal al-Habashi alikuwa ni mtumwa. Kuna na mwingine katika Waarabu pia Zaid alikuwa ni Mwarabu, alikuwa ni mtumwa. Kwa hivyo utumwa si rangi ya mtu, utumwa ni hali ambayo mtu unayo, na hali ile haikuwekwa na Mwenyezi Mungu, ni za wanadamu. Lakini propaganda ambayo imezotawala ulimwenguni hasa kwa kwetu ni kwamba Waislamu Waarabu ndio watu waliofanya watu watumwa. Si kweli kabisa. Ukiangalia leo idadi ya watu wa asili zao walikuwa ni watumwa zilioko katika ulimwengu wote wa Kiislamu, hawasikilii nusu ya watu ambao walikuwa ni watumwa Amerika pekee yake. Idadi ya wale wanigro wote, wale wanigro asili zao walikuwa kule, walitukuliwa ni watu wengine, ni wafalume kutoka Afrika Magharibi, wafalume. Kuna hadithi ya The Roots, hadithi moja iliandikwa riwaya ya kuonesha tarikhi ya mmoja katika walioshikwa Afrika Magharibi katika kule kwa mtumwa, na yeye alikuwa ni mfalume kwao, na ni Waislamu walipelekwa kule. Hata kwa wale wazungu walikishangaa, wakati mmoja mzungu mmoja alisahau kitu nyumbani kwake. Sasa shamba ni mbali na nyumbani ni mbali, akataka kumwambia mke wake kitu kadhaa iko mahala fulani nietea. Sasa kama hana njia kufanya, sasa kuna mmoja katika watumwa, kama mimi nitakufanyia hiyo kazi, niambia ule kama kaandika barua kwa hati za Kiarabu toka. Kisha kule kuna mtumwa mwingine, ikapekwa ile barua, ule mtumwa wa kule kaisoma. Wakati hao mabwana zao hata kusoma walikuwa hawawezi. Yani katika hali ya uwinga kabisa. Wazungu wamerefuka si mbali mno. Walikuwa Waislamu ndio waliokuwa wakashangaa ule. Akanyinyi waganga, nataka karatasi tu imenena, watu wameelewa, nataka nyinyi waganga. Yani namna aliokuwa ile fikra yake. Kwa hiyo hii fikra ya utumwa kwa hakika imeambatishwa katika Uislamu. Uislamu sio leo, bali Uislamu ni kinyume. Uislamu ulikuja kuwakomboa watu katika utumwa, ulikuja kuwakomboa. Sasa mtakwambia mbona mtume hakunena tu asubuhi kesho hakuna tena utumwa, hakunena namna, kwa sababu utumwa ulikuwa ni kitu, ni nidhamu imetawala ulimwenguni. Uwe kama sura ambao khamri ulikuwa limetawala katika mshtama wa Waarabu. Qur'ani haikuwa siku moja kwamba hakuna tena ruhusa kunywa khamri, watakuwa katikati mpaka wakasikia mahala wakiambiwa fajtanibuhu, ikawa si uzito tena. Lakini lao Aisha lao kwamba Qur'ani ilikuwa siku ghafla tukawaambia watu kuzini ni haramu, kulewa ni haramu, hakuna ngalo silimu. Kwa ile mambo walikuwa yamewavaa wale watu.
Hayangalikuwa ni rahisi watu kusilimu, lakini wametukuliwa katikati wakati hasa na katika kupambana na utumwa. Uislamu ulifanya namna hiyo. Kwanza iliwahimiza watu watoe watumwa, wafanywe watu watumwa huru, wanunue, wakomboe kwa kuwanunua. Na hii kazi aliitikia mwanzo ni Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala. Abu Bakar katika mwaka wa Maka kabla ya hijra aliwakomboa watu 7 katika watumwa, akiwanunua, akiwaona namna wale mabwana zao wadhalilisha na kuwatweza mmoja wao alikuwa ni Saidina Bilal radhiallahu ta'ala, mmoja wao na wengine watu 7. Abu Bakar ndio alikuwa kiongozi katika kuwakomboa watu katika utumwa. Kama Uislamu ulileta utumwa, hangalikuwa mwanambe katika kuwakomboa watu kwa utumwa. Mbali na hayo, Uislamu umeweka makosa kadha wa kadha, mtu akiyafanya kafara yake ama faini yake ni kuwata mtumwa huru. Mfano, mtu akimuua mtu kimakosa bila kukusudia, hata kasamehewa na wale wenyewe, yeye bado una jukumu la kutoa kafara ile alilofanya, ni kuwata mtumwa huru. Yaani amzenge mtumwa, mnunue, amwate huru. Umemuua mtu, mtoe mwingine katika utumwa. Ukimlingilia mke wako mtano wa Ramadhani na nyinyi mko katika hali ya saumu, hukumu yake ni kuwata mtumwa huru. Ukifanya dhihar, mtu kama vile mke wake, anti alayya kadhari ummi, faini yake ni kuwata mtumwa huru. Yaani kukawekwa sharia mbali na ile watu kutiwa raghba na kuonesha faida kuwata mtumwa huru, wakati wana raghba pia kwa sharia kwamba ukifanya kadhaa adabu yako ni kuwata mtumwa. Ulifanya kadha, mambo yote hii nilikuwa ni katika kutaka kuondoa ile utumwa tadrijia, hatua kwa hatua. Bali na hayo, kwanza ilikuwa ni kuwafanya watu wakubali kwamba hawa watumwa watu kama sisi, kuondosha ile fikra kwamba hawa watu duni. Mimi akatwambia ikhwanukum qawalukum, ni ndugu zenu, hawa watumwa wenu ni ndugu zenu. Waman kana akhihi fi yadi falyut'imu mimma yat'am wa yulbisu mimma yalbas wa la yukallifu ma la taqata lahu wa in kallafahu falyu'inhu. Tumekatuambia namna ya kwamba hawa watumwa wenu ikhwanu, ndugu zenu, watu kama nyinyi. Kwa hiyo ikitokea kwa sudfa ikawa nduyo kwenye mikono yako, wewe ni mtumwa wako, basi nampe ale kile unacho wewe, naye ale uvaacho, naye avae, aione kwamba nami ni mtu kama mtu. Wala asimkalifishe kazi asioiweza, na iwapo umemkalifisha falyu'inhu, na yeye namsaidie. Umemkalifisha ile kazi, na wewe msaidie. Mbali na hayo, katika mafungu ya zaka, fungu moja la wao zaka wa fi riqabi. Riqabi ni wale ambao shingo zao ziko kwenye minyonyoro ya utumwa, wale wana fungu lao maalum, kazi yake ni kukombolewa hiyo. Mbali na hayo, Uislamu mapema kabla ya wazungu kunena tuwakomboe watumwa, Uislamu kitambo uliweka amri kwamba mtumwa akiwa hataki tena kubakia kwenye utumwa, ni haki yake kutoka katika utumwa, amlipe ule bwanake. Mungu akatuambia katika surati An-Nur, walladhina yabtaghuna alkitaba mimma malakat aymanukum fakatibuhum in alimtum fihim khaira wa atuhum mimma lillahi alladhi ataakum wala takrahu fatayatikum albigha. Mungu atuambia katika aya zote Nur, lakini aya 30, wale ambao watataka kuandikishiana katika watumwa wenu, yani mtumwa kwa ni mtumwa, Muislamu mpa haki aandikishiane na yule bwanake ambao mmiliki, waandikishiane takulipa kitu kadhaa, kimaliza kukulipa mimi niwe huru, na yule bwana hafai kuiza tu. Sharti aliyopoa ni moja, ina alimtum fihim khaira, ukiwa mmewaamini kwamba huyu kweli akitaahidi tatimiza. Ukimwangalia na nguvu zake, umeona kwamba aweza kufanya kazi apate kile ambacho ameahidi kuikomboa, basi mpe ruhusa afanye kazi ile apatacho, atakuletea paka aikomboa. Hata Mtume sallam alimkomboa Salman al-Farisi ni Mashia, ni Muirani, alikuwa ni mtumwa,
alikuwa amemilikiwa na Yahudi. Ule Yahudi kawa humdhiki, hapati kwenda kuswali kwa wakati, hapati kwenda kusikia Qur'ani. Nikamwambia andikiana naye, tutakusaidia. Akaandikiana naye, masahaba akamsaidia kwa kadiri ya dhahabu uzito wa yai na pesa mengi. Yahudi alidimandi pesa nyingi kumwata Salman Farisi. Masahaba wakasaidiana, wakamkomboa. Kwa hiyo hii fikra imetiwa tu kwa wakati wengi waitikania kwamba Waislamu ama Uislamu ndio dini ambayo iliyoitwa nazim imekita. Wengi hawataki kusilimu kwa propaganda hii. Hawa walituonea, walitunyanyasa, waliwanyanyasa wazee wetu, lakini wote walishiriki biashara, kwa biashara ya pembe. Wote walishiriki. Waislamu wasiokuwa wazungu ndio walikuwa wakubwa, na wazazi wakubwa wa utumwa walikuwa ni wazungu. Sasa ule ukeo ule utakasa wa kuwatoa watumwa katika utumwa ni lini? Ni wakati walipoyua mambo ya tarakta. Manake watumwa wazungu walitumia kwa kulima mashamba. Kazi ilifanywa na tarakta moja, watumwa 100 hawaifai. Sasa wakaona sisi kubakisha watumwa itakuwa ni hasara kwetu. Wakibaki kwetu ni watumwa, lazima tuwape kula, tuwape mahali pa kuketi, tuwape kuvaa. Watumwa hawana chochote wao, hawamiliki. Kwa hivyo wakaona sasa la kufanya ni kuwafungua, tukawatoa kwenye utumwa, si kwa maslahi ya watumwa, kwa maslahi yao wao. Waliona kubakiwa nao ni hasara kwetu sisi, ni hasara. Ndio wakatakasa ona, okay, tuwafungue, tuwatoe, tuwakomboe. Lakini Uislamu kwa amri ya Mwenyezi Mungu miaka 1400 nyuma huko iliwakomboa, walimpa kila mtumwa uhuru wa kuitoa katika utumwa. Na ule mwenye mtumwa hapo hasara, ulimnunua utalipa kile ulichonunua, bali ukaweka Uislamu kwenye mali ya zaka, ikaweka fungu maalum. Kazi yake hili ni kukombolewa watumwa. Kila atakao kuikomboa atasaidiwa kulipiwa ili apate. Bali Mwenyezi Mungu hapa kwenye aya hii tunayosoma, atatuhum min mali llahi alladhi atakum, tena muwape watumwa wenu yale mali Mwenyezi Mungu alowapa. Ni mtumwa wako ameitoa kwenye utumwa, wewe umpe chando cha kwenda kuanzishia maisha yake. Bado hana pa kwenda, tu hana pa kwenda, pala kufanya, tarudi kwako yule yule kwamba heri mbaki katika utumwa. Na haya yametokea, kuna watu walipokombolewa na wazungu kutoka utumwani, walifadhilisha warudi kwa mabwana zao. Manake hawana mwekeleo, hawana la kufanya, hawaishi tuande wapi, tumalizie wapi. Ni mambo mapya kwao. Mtu haishi kumiliki hata shilingi moja kwa maisha yake. Apatacho cha bwana chochote, kazi afanyayo kenda kitumwa mahala ijara nda bwana. Sasa ghafla mwambie sasa yao utaisimamia mwenyewe, mmekezana. Kwa hiyo Uislamu kaamrisha baada ule mtumwa kuikomboa wewe ulikuwa bwanake, wa atuhum min mali llahi alladhi ataku, wapeni wale walikuwa watumwa wenu mali ya Mwenyezi Mungu aliyowapa nyinyi, yani waweze kuanzia. Yani huu ni upeo wa kwamba walipendelewa mno, wakafanywa kila la kufanyiwa, lakini hataki kuona, hata yuwa kwambia hakuna, hiyo hataki kuliona. Kwa hiyo maudhui haya nimeyataja kwa urefu kwa sababu ni fikra zipo katika mawazo ya wengi wasiokuwa Waislamu. Kwa Waislamu ndio waliwaita utumwa. Kweli wako baadhi ya Waislamu walifanya biashara hiyo kama wengine, kama wazungu, na hasa hao wenyewe hao walifanya watumwa, waliokiwashika kule mashinani ni wale jamaa zao, wale wazee wa kabila ndio walikuwa wakiwachukua kwenda wakiwanadi, wakiwakabidhi wengine, na wengine wakiwapeleka kama biashara nyingine yoyote. Pembe za ndovu walikuwa kizanya kwenye kwenda kuua ndovu, watu gani walikuwa na hiyo biashara ya utumwa walikuwa ni yao. Wale wakubwa wa vijiji wale ndio walikiwachukua wale watu wao, pengine mtu wakamsingizia kosa, haya takwenda kuzanywa au kaza, basi namna hiyo. Asokuwa na nguvu, mnyonge msonge, ndio falsafa ile kwako katika mao.
Faku raqaba, kuruka iko kilima moya wapo ni faku raqaba, kumtoa mwanadamu, kumtoa mtu katika utumwa. Au it'amun fi yaumin dhi masghaba, lingine mbali na hilo ambalo hili si kila mtu aliweza, si kila mtu anaweza kumtoa mtumwa katika utumwa, ni kulisha, kutoa chakula. Si wakati wowote. Kuna wakati mtu una chakula huzengewa kumpa. Kuna wakati mtu chakula huzengea, una kiketi hiki kitaharibika sasa mpaka mwisho wa mwezi zitaoza, basi utoka nazo huzengea wa kumpa. Ndio umetoa, lakini umetoa wakati huo na huhitaji kile kitu. Kutoa kwa kweli kweli, kwa dharubu, fi yaumin dhi masghaba, katika kipindi cha ndaa. Ndaa imeingia, kila mmoja hitaji ya kula, tajiri maskini huzengea kula. Kwenye wakati kama hono, wewe ukawa na akiba yako ya chakula ukatoa, ndio utakuwa umefanya hilo yapo. Ndio faku raqaba, ya pili lake ni hilo. Au it'amu fi yaumin dhi masghaba, kulisha si siku yoyote, fi yaumin, katika siku, dhi masghaba, yenye ndaa. Kuna siku tokea kuambia ndaa. Kuna wakati mmoja hapa sijui wakati miaka mingapi waliingia ndaa. Bibi yangu, yani mamangu nakumbuka alitunga wimbo na hii ndio ndaa gani kuomba imunai, hata mabuki sokoni peni mbili na ndururu, si nimesahau, lakini alitunga wimbo kuonesha kwamba ile buki wakati huo ni pesa 8, akiona kwa sababu ya ndaa imekuwa ghali, yeye buki 20 moja au zaidi kama mimi sasa sokoni si bei yake, lakini najua kwamba ni ghali. Kwa hivyo ndaa hutokea sasa wakati ikiwa ndaa imetokea, wakati ndio mtihani wa kweli kweli, kwamba watoa ile kitoacho yeye mwenyewe wahisi kwamba mimi hiki mate univue anakitaka, lakini hata mtoe. Kuna mwingine ni zaidi kuliko mimi. Au it'amu, au kulisha, fi yaumin, katika siku, dhi masghaba, yenye ndaa. Niko kilima si kipesi yao, kuweza kukikila, kuweza kukiruka, ina kazi, lakini yawezekana. Tena umpe nyani yatiman dha makraba, umpe aliyo yatima ambao unaokuruba nawe. Na hapa tukumbusha yale tumenayana kwamba mayatima katika wakati wa ujahiliya walikuwa wakionewa mno. Hata kile chao waliowakiwa na babao walikuwa hawakipati, wakinyang'anywa. Kwa hivyo ule yatima ambao ni wako ni aula zaidi umpe. Manake hata wenye kusaidia mayatima wakikuona, wakimwona yatima, huyu baba ami yake ni muweza, huyu na khali yake ni muweza, hawatomtia hisabuni. Na watu wake wawezao watatu wape wale wasiokuwa na kitu, wasiokuwa na mtu. Wewe humpi, lakini umekuwa ni pingamizi pia kwa wenye kuwapa basi wako. Sababu wewe umekuwa ni uonesha kwamba ni wako ule, na wewe ni muweza, itagia kieni kwamba wewe ni muweza, kisa yatima wako utompa, aingia kilini. Ndio Mwenyezi Mungu anena yatiman dha makraba, kumpa yatima ambao ni mwenye ukuruba, au miskinan dha matraba, au mpe iko chakula wakati hono wanda maskini dha matraba. Matraba imetokana neno turab. Turab ni mtanga, yani ule umaskini wake hata pa kulala hana, ulala mtangani. Na usione kwamba hakuna, wapo, yani wapo watu hapa, wako watu na utakwenda kuona mahala uketi mtu na wanawe, wallahi hata hayawani hawezi kuketi hapa. Mimi shuhudia kwa macho yangu, na uketi una na majirani majumba makubwa, lakini wako na hiyo. Au miskinan dha matraba, ama umpe maskini ambao hata tandiko lake ni mtanga, yani hana namna. Hayo ndio baadhi ya kisa. Baada ya kufanya hayo, kuna sharti hii takapotia kilini, thumma kana min alladhina amanu watawasaw bisabri watawasaw bilmarham. Ili haya yote tumezoyataya, ya kuwata watumwa huri, ya kutoa chakula siku ya ndaa, ya kufae huko, sharti huwa una sharti moja muhimu,
thumma kana minal ladhina amanu. Huyu mwenye kufanya haya awe ni katika walioamini, hata si katika waliosilimu tu, walioamini. Na kuna muslimuna na mu'minuna, wawe ni mtu imani yake imani ya kisawa sawa kama itakikaniwa kuwa. Na hapa ndio dalili kwamba mtu afanyao mema yoyote akiwa si muumini, basi akhira hatarajii kupata, asitarajie yeye wala watu wengine, watarajie. Mungu hatusi dhalimu, tamlipa hapa ulimwenguni kwa namna ayua mwenyewe, lakini akhira sharti unufaike na utendao mema duniani. Hapa umetimiza sharti moja, illa alladhina amanu, walikuwa wameamini. Thumma kana min alladhina amanu, kisa akawa huyu mtu baada haya yote huyafanya, kuna na sharti hiyo. Thumma kana min alladhina amanu, awe ni katika watu walioamini. Yale ayafanya akiamini kwamba haya hayapotei, atakwenda kumlipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu ameahidi kwenye Qur'an mahali kadha wa kadha kwamba ufanyacho kwa Mungu kwa ajili ya Mungu hakitapotea, atakulipa mwenyewe. Atakulipa akitaka hapa ulimwenguni, aanze hapa na kumalizia akhira, na akitaka atakukusanyia akakupe hoko pia. Hata ukaona ni utoe, lakini mbona Mungu hanipi badali, ukuwekea bora tu utoe kwa ikhlasi, kwa nia ya kweli, kwa dhati. Usitoe kwa ria, kutaka sifa, kutaka kutaika, utakachokupata ni zile sifa. Hadithi ilivyoeleza siku ya Kiyama, takwenda mtu anene, umetoa sadaka, umefanya kazi, Mungu ambaye wewe ulitoa upate kuambiwa kadha kadha, na umezee kuambiwa, hiyo ndio pato lako, pengine huna cha kupata huku. Thumma kana min alladhina amanu, kisa akawa huyu ambao yeye afanyao haya imeturangulia makubwa ya kumwezesha kuruka kilima, awe ni mtu katika waumini. Watawasau bisabri watawasau bilmarhama, kisa waumini pia watakikana wawe ni watu kuhusiana, huhimizana katika kusubiri. Ni subra si jambo rahisi, kwa hiyo hitaji mtu apate support, japokuwa ni moral support ya kumuhimiza asubiri. Mwana mwendo patikana misukosuko, unene nayo, muoneshe faida ya kusubiri, na kwamba usikate tamaa, Mungu atakutatulia siku wakati wote yawezekana, Mungu ashinde na jambo. Watawasau bil marhama, na wahusiane kuruhumiana. Wewe huna uwezalo, lakini wawezao kamwambie kuna kadhaa, kuna mtu na shida fulani, kuna namna ya kumsaidia, naye msaidie. Utangia katika wale watu Mtume anatuambia addalu ala alkhairi kafa'ilihi, ule mwenye kumuonesha mwende jambo la khairi, yeye hawezi kulifanya, akamuonesha awezao, atakuwa kama wale waliofanya. Ulaika ashabul maimana, hawa ambao watakusanya sifa hizi tumezozitaya, falaqtahmal aqaba au madhaqal aqaba, akazikusanya pamoja kwamba ni muumini, na akawahusiana kwa subra na kukumbushana rehma. Ulaika ashabul maimana, hao ndio watakaokuwa watu wa upande wa kuvuli. Maimana laweza kulimetokana yamin, upande wa kulia, au limetokana na neno lingine yumni ni baraka, yaweza kufasiriwa sampuli yoyote. Ulaika ashabul maimana, au ndio watu waliobarikiwa katika waliyofanya, au ulaika ashabul maimana, au ni watu upande wa kulia, yani watu wa peponi. Ni bishara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewabashiria watakao kufanya hayo. Walladhina kafaru, ama wale upande wa pili, wale subuka wakahangaika wakaenda mbio ulimwenguni, lakini hawakuwa na ile amanu. Walladhina kafaru biayatina, wale waliokosa kuziamini aya zetu, hum ashabul mash'ama, wao ni watu upande wa shoto, kutokana na neno shamali, au mash'ama ni kutokana na neno shumi. Shumi ni ukorofi, ni watu ambao watakuwa na kisirani kikubwa huko akhira. Wa ikhtisar, Mungu atuambia alayhi narun musada, kisirani chao watakuwa katika moto, tena moto wenyewe musada, wamefungiwa, hakuna tamaa ya kutoka. Wewe utozie mahala, lakini ngao una alama sababu, na siku moja utapata penyenya nishopoke, lakini musada umefungiwa ndani. Hata
hupati tamaa kwamba kuna siku nami hapa taafika tatoka. Leo inshallah tutakomea hapa. Kutoka haikijaliwa tutakwenda pengine tutaanza sura mbili kwa sababu tumesonga kumaliza. Tutaka tumalize ama kabla ya Ramadhani kumalizika, na pia kuna ombi limeletwa na baadhi yetu, wataka tufasiri suratul Fath, inna fatahna laka fathan mubina. Kwa hiyo tukibakiwa na siku hata kama 2 za mwisho tutamalizia kwa suratul Fath insha Allah. Katika sehemu yetu ya pili ya fiqh, leo tupo katika bado kwenye masala ya siyam ambayo tutarajia tutakamilisha kabla ya Ramadhani isiyatuata. Yote tutasoma mambo wanafuliwa au wanazuoni wameyabaina kuyakuwa adabu siyam, adabu asiyam. Hizi adabu siyam si mambo ambayo yahusika moja kwa moja na kufunga, hayahusiki na kufunga moja kwa moja, lakini yatakikana mwenye kufunga aipambe nayo, aipambe na mambo kama haya. Na kama tuiwao saum ina mambo yake 3 ama 8 yenye kuharibu saum. Kula ni moja, kunwa ni la 2, kuitapisha ni la 3 na kuundama ni la 4. Haya ni mambo ambayo kila mmoja katika hayo kilifanya kukusudia kwa kujua saumu yako ni batil moja kwa moja, lakini yako mengine ambayo hayabatilishi ile saumu, lakini huteremsha daraja zake na thawabu zake. Naye wengi tutia kilini yale ambayo Waswahili hutuambia ama sisi hunena kufunga ndaa. Na wengi katika sisi tutia kilini hapo. Hili ni muhimu. Kama yana nisikia mjadala mpaka wakapiga simu kuniuliza, mke na mume hujadiliana, mume ufunga lakini haswali. Ule mwanamke mwambie hapana, wewe kufunga kwako hakui. Hapana, funga kwangu ni sahihi, Mungu utanipa sababu zangu za kufunga. Wakashindana mpaka wakanipigia simu kuniuliza. Kaambia ni kweli, saumu ni ibada mbali na swala ni ibada mbali, lakini zina mahala ushikana. Kama swala Mwenyezi Mungu anaikubali, ametuambia inma taqabbalu Allahu salata ahadikum biqadri khushu'ihi fiha. Mwenyezi Mungu itakabali ile sala kwa kiasi cha khushui ya mja ndani ya sala, na saumu ilitakabaliwe. Kutakabaliwa ni jambo lingine, na kama umefanya sawa ni jambo lingine. Unaweza kuswali swala sawa toka mwanzo mpaka mwisho, lakini moyo wako haukuweko ndani ya swala toka mwanzo mpaka upiga salamu, moyo wako hauko, utapata kitu. Utaambiwa ilipe ile swala, uswali alhamdulillah, lakini huna utakachopata katika ile malipo yaliyowekwa. Na saumu namna hiyo hiyo, ikiwa utafunga saumu isiokuwa na miko, utaki kuswali, kujali kwenda urongo, utapomosha zile thawabu zako ambazo walikuwa ustahiki uzipate. Katika adabu siyama nena ya kwanza as-sahur, ni kula daku. Kula daku matunda si lazima, lakini ni sunna, na Mtume salama amehimiza sana yula yangu la kula daku sana, ya mkazo mtu. Hadithi ipokewa na Anas bin Malik anena anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Mtume alinena tasaharu fa inna fi sahuri baraka. Kulani daku, hii ni amri, lakini si amri ya lazima, yani ni kuhimizwa fanyani. Tasaharu, kulani daku, fa inna fi sahuri baraka. Katika kula daku kuna baraka nyingi za kuwa ziko, kukupa siha nzuri, uweza kuanza siku yako. Wewe kama jahazi, ikitoa farumu jahazi itasafiri kwa uzuri, lakini ikiwa hamna kitu itakuwa hupepa. Ndio kula daku kama kutia farumu katika mashua. Qala Ibn Mundhir anena al-ijma'u, yani maafikiano ya madhhabi yote ama wasome wote, anna tasahura mandubu, kula daku imependekezwa.
ni jambo zuri, ni sunna takikana. Waqala Sanani, mwanachuoni mwingine aitwa Sanani anena, walbarakatu almusharu ilaiha fihi, hiyo baraka iliyotajwa kwenye daku ni hini. Ifafanua nena kwanza, itibau sunna, kwanza ukila daku utakuwa umefanya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tumeambiwa kumuoleza ama kumtaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye alikila daku na akihimiza watu wale daku. Kwa sababu kila daku, hata kama umeona unaweza kufunga bila daku, sina neno, lakini ukila daku utakuwa umefuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, umefufua sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pili, baraka nyingine, wa mukhalafatu ahli alkitab, utakuwa umekwenda kinyume na ahli alkitab, Mayahudi na Wanasara. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa unabidi sana kila jambo ambalo Mayahudi na Wanasara nao hulifanya, yeye afanye tofauti katiti na wale, asiwe kama wao. Wao Mayahudi na Wanasara wao kwao pia ufunga, wana somo yao funga, lakini wao hawana kula damu, hawana kitu damu. Hii utagemea hadithi ya Muslim inayo, faslu ma baina siyamina wa siyami ahli alkitab aklatu sahar. Kuna neno tofauti iliyoko baina kufunga kwa sisi umma Muhammad na kufunga kwa ahli alkitab, aklatu sahar, kula damu. Ni wao hawali daku, sisi kula damu. Kadhalika katika faida zake, watuqawi bi ala ibada, umpa mtu nguvu ya kuweza kufanya ibada zake za siku itakayofuatia. Wa ziyadatu nishat, na ukupa kwa active kiasi fulani. Kadhalika watasabbubi lisadaqa ala man yas'alu waqta sa'al. Lingine alolitaya katika jumla ya faida, asema yaweza kwa kule kula daku ni sababu ya kutoa sadaka kwa ule ambao watasikia hapa ule wadaku wakatoka, atakuwa na tahaji. Yani kama mtu kama pengine hana shauri katoka na kuzengea, kipita kwenu nasikia zisahani utakale jamaa hula daku hao, ngoja na mimi libishe ni tahaji, utapata fadhila ya kutoa sadaka, tampa ule daku. Kwa hiyo katika kula daku kuna tumbi ndima ya fadhila. Wa min dhalika, na katika jumla ya faida ambazo baraka zipatikanazo katika daku, salatullahi wa malaikati almutasahirin. Kuna hadithi inayo kwamba Mwenyezi Mungu na malaika wake huwaombea Mwenyezi Mungu wa rahamu wale daku, na malaika huwaombea Mwenyezi Mungu. Hayo yote utayapata kwa kitendo katiti tu cha kula daku. Kupoteza kula daku si uwerevu, bali ni hasara. Kisha kuna ufafanuzi kwenye kitabu Mautaka katika mambo ya daku, anena yatahaqqaqu suhur, sunna ya daku upatikana walau biqalili taam, hata kwa kitonge kimoja, chakula kichache tu ukala kwa nia kwamba hili ndio daku langu, utakomezea kupata ile sunna ya daku. Lima thabata, hii dalili yake ni hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri nenayo, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, mtume alinena, as-suhuru daku akluhu baraka, kula daku ni baraka. Fala tad'u, musiwateni, wasia musiwateni, walau yatajarra ahadukum jur'ata ma, hata kama ni mmoja wenu kupiga tama la mai. Kuna chochote lakini mai ukipiga tama kwa nia kwamba ndio daku langu hili, utakuwa umezee kupata fungu la kula daku. Kisha mtume kama hivyo, fa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala almutasahirin, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake huwasalia hawa wenye kula daku. Mwenyezi Mungu kuwasalia kwao ni kwa rahamu, na malaika ni kuwaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika jambo la pili katika daku, yajuzu kufaa as-sahur, kula daku fi ayi wakati min al-layl, wakati wote wa usiku. Si lazima sana kwamba daku ni masiku mno, lakini wakati wote wa usiku. Lakini wal mustahabu, iliyopendekezwa, iliyo bora katika kula daku, taakhiru ni kuchelewesha daku ule mwisho wa wakati, ndio bora. Maana katika malengo ya daku watu kama kutia forumu katika chombo, katika jahazi, kwa hivyo uamke na wewe
Sasa wewe mfano umekula daku saa 5, utafunga saa nyingi sana. Toka saa 5 umefunga wewe, utii riziki mdomoni mpaka saa 5 ya mchana, masaa ngapi? 12. Kisha 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, masaa 19 umefunga, ambao Mungu akukwambia haya masaa 13 kwa kwetu 13, 14, wewe ndio ukafunge masaa 10 na kadhaa, kwa umeikalifisha jambo ambalo Mungu akukalifisha nalo. Kwa hiyo ni bora ikawa wakati wowote waweza kula daku kwa usiku na ukapata thawabu za daku. Madam nia yako ilikuwa ndio daku kila na daku. Lakini bora wal mustahabu ta'khiru, bora katika daku ni kuchelewesha. Fa an Salim bin Sa'd radhiyallahu anhu anena anna Rasulullah qala nena la yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalu al-fitra wa akharu as-suhur. Watu umma yani hautowata kwa katika khairi maadam watangusiliza kufungua saumu zao na watachelewesha as-sahur, kula daku. Ama mambo mawili yote, kufungua saumu na kula daku. Kufungua saumu ni bora ufungue mwanzo wa wakati, uweze kupata tamkini, jua limezekutwa, fungua saumu. Usiongeze zaidi, kuongeza zaidi si ucha Mungu. Amri ni kwamba jua likisakutwa, wakati wa saumu umemalizika, fungua. Lakini daku kila likiakhirika ni bora, kila likiakhiri ni bora. Na siku hizi mpaka saa 11 ghaya, ukichelewa mno dakika 10 unaweza kula daku. Sizidishe mwanzo wa Ramadhani uko mpaka na robo unaweza kula daku. Sasa yao umetamali mwisho ni saa 11 dakika 10 ya standard, hapo una ruhusa tena ya kutia chochote. Pia imethubutu hadithi ya Abi Hurairah nenayo qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, umirna ma'ashira al-anbiya, tuliamrishwa sisi mitume, yeye na mitume wengine walioamrishwa ni Mwenyezi Mungu, an nuajila iftarana wa nuakhira sahurana, tuangusilize, yani tufanye haraka kufungua kwetu saumu na tucheleweshe daku letu. Hiyo ni wasia ambao Mtume sema nena Mwenyezi Mungu aliwaamrisha mitume wote wafanye namna hiyo. Pia kuna hadithi ya Zaid bin Thabit inaonyesha kwamba daku ni mwisho wa wakati. Zaid anena tasaharna ma'a nabii, wakati mmoja tulikula daku pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma qama ila sala, baada kula daku tu hakukula muda mrefu ukakimiwa swala. Qultu, huyo alioambiwa akamuuliza sahaba alomwambia, kam baina al-adhani was-sahur, baina kuadhiniwa adhana ya sala na kula daku kuna muda gani? Wakati huo hakuna saa, mwambie kwa dakika ngapi? Kumwambia kam kuna muda gani baina kumaliza kula daku na baina kuadhiniwa swala tayari? Akamwambia qadra 50 aya, muda uliokuwako kadiri ya kusoma aya 50. Aya 50 kwa mtu mzito ataka muda gani kulisoma? Dakika 10, 15 na hiyo ya muda mfupi kabla ya kuadhina adhana ya pili. Lakini takuwa na sehemu moja, usitegemee adhana ya pili kabisa, hata adhana ya kwanza usitegemee, kwa sababu waadhini vimetamali ni Ramadhani hawaadhini kwa wakati. Sasa wengine uchelewa, adhani ya kwanza kuchelewa kuadhini, wengine ya pili kuchelewa kuadhini. Kwa hiyo afadhali kiwa una saa yako muhakam wa yamini, tegemea saa. Adhana magharibi haina mushkil, mashaallah, wote wa yule muadhini adhini haraka, chungu chako ulialapaka, mke wako rambo na mzuka, wote wa hiyo ikiwa kwa dakika 5 uangalia saa, bisimama ile magharibi. Mashaallah, Mungu awajazie khairi waadhini wetu kwa ijtihadi yao, atapata sunna sawa sawa. Lakini alfajiri mtu ategemee saa, anaweza kukuteza kana kiadhini kalama ukimiwa kabisa, wakati umepita namna hii.
Akajibu hilo yule sahaba kwamba qadra 50 aya. Kisa hapa nena hili ni jambo la zaidi, ma yadhunnu kathiru minan nas, alina jambo ambalo watu wengi ulidhania na imtinai ani suhur, kwamba mtu aate kula daku, akome yani kula daku, wenyewe wamkuwa imsak. Idha sami'u ma urifa bimadfa'i al-imsak. Katika nchi nyingine kuna mizinga kupigwa mara mbili, kupigwa magharibi wakati wa kufungua saumu na hupigwa wakati wa mwisho wa kula daku. Sasa ule mzinga hupigwa kabla ya mwisho wa muda. Sasa mwenye kitabu anaona kwamba watu wasitegemee mzinga. Mzinga wa alfajiri hupigwa kabla ya wakati usiesa wa daku, wenyewe wanakuwa imsak. Hii ni jambo ambalo kwamba halina asili katika sharia, ni mambo watu tu wameweka ada. Hata hizi timetable ukiangalia nyingine utaona utofautiana, nyingine utaona tofauti dakika 15, yani huyu mmoja kwambia waweza kula mpaka saa kadhaa, dakika 15 mbele, nyingine kwambia hata dakika 15 basi. Hii inaenda kabla, ni hawa wenye rai ya al-imsak, yani kwamba kutoka shakani kabisa, isiwe mapema usie ukafanya zaidi. Hilo haina asili katika sharia, ni jambo tumelizoea na wengi tulifuata. La pili, idha shakka fi tulu'i al-fajri, mtu amefanya shaka, yani kuna yaqini kuna na shaka. Na hapa nakumbuka kisa kimoja cha bwana mmoja wakati wa siasa za miaka ya 80, alishtakiwa apelekwa kotini Nairobi wakati wa kura. Alishtakiwa kosa lake, alirarua karatasi ya mtetezi mmoja wa cha bunge, imeandikwa siwate yakini kwa shaka. Na kurarua karatasi ni hatia, hiyo karatasi ya kura. Akaenda kotini mpaka Nairobi, ingia kirimbani, jaji kamsomea mahakama kesi, umeshtakiwa wewe, umerarua karatasi imeandikwa siwate yakini kwa shaka. Kabla sijajibu mwana jaji, na swala umeuliza, mimi nataka kuuliza masafa baina ya yakini na shaka ni kadri gani? Any distance between doubt and sure ni ngapi? Hatua ngapi ziko? Jaji kawana jawabu. Wakaulizwa mawakili, ila mjibuni, hakuna mwenye jawabu. Walioko, hakuna mwenye jawabu. Ikarudi kwake swala ule bwana. Akaulizwa, tuambie wewe, alitukua hizi sanda zine hizi, kazandika hapa kwenye utaya. Kaambia masafa baina ya yakini na shaka ni nyanda 4. Yakini ni leo ionao, shaka ni ile uisikiao. Hasi jaji kamsamehe, nenda zako, waona uwerevu ambao umezokuwa nao. Kwa hiyo idha shaka, mtu akifanya shaka, yani kiwa ana hakika kumepambauka au bado ni usiku. Idha shaka fi tulu'i al-fajri, akifanya shaka kwamba kumepambauka au bado ni usiku, falau an yakula, ni haki yake ale, wayashraba, na anwe, hata yatayaqana, mpaka apate haki. Sasa yao si usiku tena, sasa yao ni wakati wa swala, basi wakati wa usiku umezidi. Mwenyezi Mungu alituambia kwenye aya ya Sura al-Baqara 187, wakulu, kulani, washrabu, na munwe, hata mpaka yatabayana lakum, iwadhihirikia nyinyi, alkhaytul abyadu na alkhaytul aswadi min alfajri, yani mwanga wa usiku na kiza, utambue saa yao si usiku tena ni alfajiri. Na baadhi ya Waislamu ambao Waislamu wameshika hili. Kwa mfano mabohora, sisi tumeswali msikitini, tumeshuka ndao zetu mashughuli yetu, uadhinika wao hutoka nyumbani kwenda msikitini, yake kwao ni mpaka wewe utoka kabisa kwa mwanga kabisa, ndio mwisho wa kulala kwao. Hoja yao ni hapo, hata yatabayana lakum, mpaka iwafunukie wazi wazi kwamba sasa si usiku tena. Kwa hiyo wale tu wanaoenda pale asubuhi, na kwa hiyo ni asubuhi pale, isiwa nusu saa labda tumekoma kula daku, wao
Usikia Asgari pale kwake ni sahani utakata watu uswali wao wameshika hapo, yani Mungu ameenda hata yatabayan mpaka iwafunukie alkhayt alabyad alkhayt alaswad alfajr, mpaka sasa kumepambauka, hakuna kiza tena. Lakini mtu maadamu wewe unaona kali usiku, bora tu umefunga madirisha kutaka kuiteza shere roho yako, kila kiangalia ni usiku. Qala rajulu Ibn Abbas aliulizwa na mtu yule bwana, alimwambia inni atasaharu, mimi hula daku, fa idha shakkaktu amsak, kifanya shaka kumepambauka mabado hukoma. Ndio yake mwambia labda kumepambauka labda bado. Faqala Ibn Abbas akamwambia kul ma shakkakta hatta la tashuk, endelea kula mpaka wewe una shaka tena. Ukisha kuona kwamba sasa yao si usiku tena, basi sasa yao kujua kwamba si usiku ni rahisi, si kama zamani kuotea mwanga kupanda sakafuni. Saa utosha kukupata mkini kwamba sasa basi usiku umekoma. Mwisho la yajuzu, nataka tusikize sana hili. La yajuzu, haifai, haikwambiwa yubahu, yani yarusha. La yajuzu, haifai, liman arada sauma, kwa mwenye nia ya kufunga, yani azma yake ni azimia kufunga. Al-aklu, kula, washurbi, na kunwa, idha sami'a nidaa, akisikia mwadhini wa pili. Iko wategemea mwadhini wa pili, akisikia mwadhini wa pili hafai tena kula, liannahu alama ala dukhul al-fajr as-sadiq. Mwadhini wa pili ya kawaida atakikana aadhiniwe wakati alfajiri imekuwa tayari. Waqad taqaddama, tumetangulia kunena, anna al-imtinaa, kule mtu kuiziwia, ani taami, kula, wa sharabi, na kunwa, yabda huanda mpaka wake min dukhul al-fajr, pale alfajiri ya kweli ikiingia kula basi, hata kama wakizie wewe ndio unasikia hiyo ni ama uangalia saa imezie toa ndio ufai, hata kama ni kitu katiti ufai tena. Wewe ufuata amri ya Mwenyezi Mungu, mkombea mpaka wakati ni hunu, ukikoma wakati lazima ukome. Hiyo inshallah tutakomea hapa. Leo kutoka haki fiqh tutakuwa na jambo la pili, taajilu futur, kuangusiliza kufungua saumu. Amu TV, the stories behind the scenes.